kwa kuwa bwana mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya misri bwana yesu asifiwe mwanaume ajiongea madhabahuni kutoa ushuhuda wake kanisani arena of liberty ya jinsi alivyoweza kupata kazi yake odereva baada ya kukaa bila kazi kwa miaka mitatu pata ushuhuda huu Una rogo unakaa miaka ngapi kazi unachukua pasipoti maliza miezi sita haitoki nilikuja hapa ili ofisi ile sasa ushuhuda wangu ninazo shuhuda nyingi lakini nitasema moja naomba mtu atusomee 4 haraka, haraka yule mtu ana 20 verse 1 4 tafadhalini haraka haraka naona kuna mzee pia anataka ushuhuda wake kutoa yule yuko tayari atusomee nani yuko tayari uo0 utokampo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe usiwaogope kwa kuwa bwana mungu wako yuu pamoja nawe aliye kukweza kutoka nchi ya misri na iwe msonge apo mapiganoni kuhani na akaribie na kusema na watu awaambie sikizeni enyi israeli hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu mioyo yenu na is isizime msiche wala msitegeme wala msiingiwe na hofu na kwa ajili ya wao kwa maana bwana mungu wenu ndiye awaandamaye awa kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi haleluya watu wa mungu mimi ninipata kazi yangu kwa madhabahu baya Amen. baada ya miaka mitatu sina kazi na eksperiensi ya kutosha tu lakini sipewi kazi kazi nimeipata nikapata boy hapo mimi ni dereva nikaambiwa wewe tajiri akaniambia wewe kazi ndio hiyo nimekupa gari ndio ni hiyo tafuta taniboy unayetaka hutaki shauri yako nikamwona taniboy pale amekaa yule dereva aliyekuwa naye amefukuzwa kazi nikamhurumia nikamwambia wewe twende kazi lakini siasa sitaki mwanaume huyu akiri kupata kazi ila mbeleni changamoto nyingi zilimkumba zikamfanya akumbuke mtumishi wa mungu na boj na kumsihii aweze kumweka katika sala kutokana na changamoto hizoa hakuna trip gari namaliza bd mi napiga magoti tukila tukiondoka napiga magoti na ma asimamisha gari tunaomba usiku tukiamka tunaomba tukiomba naona mtu yeye amekaa tu tuhivi ikawa sasa kama gari trip hata yule mwenyewe atachoka mashtaka ikaingia ikafikia kiwango akaniambia ye hey, yuko nairobi nakuja hapa akaniambia umeshtakiwa mashtaka mengi sana kwa hivyo wewe ukienda uje upite kwa ofisi na hiyo ofisi ni hege ukiambia enda kwa hiyo ofisi unajua wewe unaenda ilipofika hapo ndio nikakumbuka haya maandiko haya mtakapowaona maadui wengi na farasi na zana nyingi msiwaogope iteni makuhani nilimpigia mtumishi simu bahati akashika mtumishi wa mungu unakumbuka yule mzee alikuwa akilia kwa ofisi yako he. kazi yake iko mashakani akacheka sicheke mtumishi mashaka yako hapa <laughs> akaniambia mwanangu vito umeshinda nikaenda juba nikarudi nairobi kurudi nairobi weka gari hapo kwa workshop tajiri hata kiswahili hajui kizungu cha kubambanya akaja mi niko kwenye viosi akaingia moja kwa moja kwa tanibo akamwambia fungua container. akafungua akaangalia iko tupu wapi dereva nami nikatoka lete karatasi ulizovuka nazo boda nikampa ukiwa umevuka mt unaandikiwa karatasi vizuri empty manifest. uona tuile kitu nyingine vipi vpi wangu na ndio hiyo peke yake twende ndani tukaenda ndani lete zile karatasi zote ulivuka nazo wakati mwingine nikampa zote empty, empty, empty akapumzika kwanza akaniambia naambiwa wewe unabebesha gari yangu mzigo kutoka lira huko unaleta nakuru unakula pesa yote unipi hata kidogo kamwambia bwana wangu wewe una truck ya gari hii kwa simu yako hebu angalia kama mimi nimewahi kusimama lira ama nakuru akasema kweli we huwa husimami huko hmm, sasa mimi akaanza kujiumauma sasa ushahidi umekosekana mimi sasa nimeambiwa wewe unafanya hivi na hivi nakamwambia hakuna kitu nachofanya kama nikubeba nibebe miwa pakacha shilingi mia tano shilingi elfu moja hiyo mi nabeba lakini kontena yote mzima shilingi laki ni kule mwenyewe anaambia hiyo elfu moja mbili mimi sina shida lakini hii uh -huh. Mba, pia baada ya muda mwanaume huyo anakiri kuonekaniwa na Mungu ambaye aliwezeshwa kuonekana mwaminifu mbele ya tajiri wake. <laughs> Wenye hichi ki dashboard kinakuwa hapa juu nikatoa Biblia yangu. Nikamwambia uchai wangu bosi wangu ndio akafungua akaniambia. Sasa ameona akaona zile ni maki maki akaniambia, "Oh this you read this Bible this much?" Nikamwambia hata siku hizi sisobi maana yake kazi yako imeku, imenifunga sana. Akaniambia, "Wewe hata usiende ofisini naenda mombasa so ukapakie hao wote waliokushtaki walio waende nyumbani <tip> haleluya <tip> mkiona vita na majeshi yamezidi tuite nani makuhani hawa haleluya <tip> niliita na yeye sijuu alifanya mambo alicheka alichekacheka namwambia usicheke <tip> <tip> hatari iko hapa na nilikuwa najua hapa sasa ni mimi nae mungu wetu ni mkubwa si mkubwa mungu wa nani e mungu wa ibrahimu isaka na yakobo ni kupitia kwako tunapofanikiwa usiruhusu nianguke bali kwa neema yako niwe mshindi kama daudi runinga ya voice of victory tv ya kuunganisha maisha kiimani